Naam, niko katika ukumbi wa Tononoka hapa katika kaunti ya Mombasa ambapo wananchi kutoka maeneo bunge mbalimbali katika kaunti hii wamekongamana hapa ili kushiriki katika zoezi la kutoa maoni kuhusiana na mjadala ambao unaendelea kwa sasa wa kumtoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wananchi wamefika hapa wana maoni tofauti na sasa hivi pale ndani ya ukumbi wananchi wanazungumza, kila mmoja anatoa maoni yake kuhusiana na swala hili. Lakini nataka nikuonyeshe tu hali ilivyo hapa, watu ambao wanaendelea kuingia hapa uone tu hali ilivyo, alafu hapo baadaye tutakuwa tukizungumza pia na wananchi mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na mjadala huu na kwa nini wameona umuhimu wa wao kufika hapa na kushiriki katika zoezi hili. Naam, wananchi wanaendelea kumiminika katika eneo hili la ukumbi wa Tononoka. Na kama unavyoona pale nyuma, hii ndio sehemu ambapo wananchi wakifika hapa wanafika katika desk ile ama dawati lile. Kuna forms ambazo ziko pale ambapo wanatakiwa kusaini kwamba unaunga mkono mjadala huu ama unapinga. Na baadaye karatasi hizi zitakuwa zikipelekwa katika bunge la kitaifa na kuanzia hapo mjadala utakuwa ukiendelea kutumia maoni ambayo watakuwa wamepata kutoka kwa wananchi, na maoni yenyewe lazima yarekodiwe katika karatasi zile ili kuonyesha ni maeneo bunge mangapi ambayo yameshiriki na yameshiriki kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa sasa nataka tusikie kutoka kwa wananchi wenyewe wana maoni gani na kwa nini wamefika hapa, wameacha shughuli zao kufika hapa ili kushiriki zoezi hili. Hey, wa Kenya hoye. Hata kama wamenikataza nikiongea kule ndani, hapa nje nitazungumza. Hile yote ambaye nilikuwa naye ishe. Mheshimiwa Ruto, hakuna mtoto wa mbele na wa nyuma, wote ni watoto. Kaeni chini muelewane, inji ipate kwenda mbele. Hii ni nyungu ulibandika wewe. Wakati ambaye umetoa kuni zote, haitaiva Mheshimiwa Ruto. Ni kama bibi na bwana wakiwa kwa nyumba, halafu uondoe wote. Hakuna nyumba ambaye itaendelea. Kwa hivyo sisi wa Kenya ni nyumba yako. Tunataka Ruto muketi chini na Gachagua na muendelee kufanya kazi pamoja. Miaka mitano ikisha tutajua venye ambaye tutawafanyia. Hata waheshimiwa wako huko chini pia, hakuna kitu ambaye wametufanyia. Mimi naitwa Mama Kinara wa Tuda Mvita, Mombasa, Kenya. County 001. Mimi ninasema huyu Gachagua, mimi nirauka asubuhi mapema kwenda kumpikia kura. Kumbe napigia pepo. Saa yeye amekataje kwa kiti, amenitia alisas, niko na kansa, niko na pressure sababu ya Gachagua. Gachagua aende. Aende tu nyumbani salamu. Mlango uko wazi, Gachagua nenda, sisumbue watu. Actually my name is Benjamin Wafula. I'm happy to be here at Tononoka. My main point is that I've seen people coming here with uniforms. When people come with uniforms, this is an exercise in futility. Because Kenyans, all Kenyans from all parts of this city, from all the sub-counties, are supposed to come here and give their opinion pertaining to the impeachment of Rigathi Gachagua. But when you come in uniform, like 10 people in uniform, in red, 10 people in green, what does that mean? It means these people have been bought. What? Niko na list hapa. Hiyo ameweka pale. Ukiangalia parastatal zote, Ruto ndiye amevunja katiba ya Kenya. In fact, Ruto must go. Yes. Sawa. Hiyo niko hapo na mimi hapo, hata mimi si Gen Z. Mimi ama Kenyan citizen na natoa maoni yangu as a Kenyan citizen, na niko na freedom of speech and niko na freedom of conscience. And I want to tell you, hata mkileta, hakuna mtu ataletwa hapa naitwa ati amekuwa appointed na Ruto, ati anakuja kuwa deputy president. Forget. So, deputy president na president wanafotiwa na wananchi. Mimi nakuambia hivi. Ni ngumu sana kutoa mheshimiwa Rigathi Gachagua pale. Ni ngumu sana. Si uko hapa na wewe ni mwana habari. Na mimi niko bunge la wananchi. I'll tell you. We shall meet very soon. Mimi naitwa Sekoni Kasula. Ni mkazi Likoni. Mimi sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu mambo ni mengi tu, lakini niko na maoni matatu peke yake. Gachagua makosa yake yalikuwa ni ya kurekebishwa, sio ya kutolewa kwa kiti. Makosa Gachagua yalikuwa ni ya kurekebishwa. Huyo bodi wake alikuwa aiti, aelezi moja mbili amalizane. Habaki katika kiti paka hii election ni ya 2007 ipike. Hiyo ni ila la kwanza. Na kama lazima watu wananchi ana wabunge anasema Gachagua aende, mtu wa kwanza anapaa kanyage inche ni rais, akanyage inche alipo Gachagua anapata nyuma.
Pole, alhamdulillah, na chukuru nimekuja pale, sijui kusoma kwa upupi mimi, lakini nimeeleza ile mwenye msichana iko pale, ameniandika ID yangu, akaniuliza mambo kidogo, ameandika. Hiyo mambo hiyo yote iko hapo sasa. Leo mimi nimeacha biashara yangu ili nije hapa kuhakikisha Gachagua ameenda nyumbani. Kwa sababu sisi watu wa Mombasa hatupendi ukabila. Kwa sababu mimi ni mama. Na mama yoyote usidanganywe, anaweza zaa Mkikuyu, anaweza zaa Mjaluo, anaweza unakutana na mume Msomali, unakutana. Kwa hivyo sisi wa mama hatufai kuwa na ukabila kwa sababu leo umeolewa na Mkikuyu, tazaa mtoto Mkikuyu. Kesho umeolewa na Mjaluo, tazaa mtoto Mjaluo. Kesho kutwa umeolewa na Mkisii, tazaa Mkisii. Kwa hivyo hizo ni kabila za Kenya na hao wote ni watoto wetu. Naam, ndio maoni hayo kutoka kwa wakaazi wa kaunti ya Mombasa ambao wanaendelea kushiriki zoezi hili, na kinachofuata sasa ni katika bunge la kitaifa na bunge la seneti kuona je mjadala huu utaisha vipi. Mimi ni Steven Mwalili na hii ni 88.2 Mo Radio. Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.